Yanga kuwakosa wachezaji wawili dabi ya Kariakoo leo. Wakati presha ya mchezo wa Kariakoo dabi kwenye fainali ya kombe la Muungano ikizidi kupanda, benchi la ufundi la Yanga limetaja wachezaji wawili watakaowakosa. Yanga itakutana na Simba kwenye mchezo huo wa fainali ya kombe la Muungano inayopigwa leo Jumatano kwenye uwanja wa New Amani Complex Zanzibar kuanzia majira ya saa 2:15 usiku. Kocha mkuu wa Yanga Pedro Gonçalves amesema asilimia kubwa wachezaji wake wako sawa, lakini kuna majeruhi wawili pekee wapya kikosini hapo. Gonçalves amewataja majeruhi hao kuwa ni beki Mohamed Hussein Shabalala na winga Buba Jimii ambao wataukosa mchezo huo. Kocha huyo amesema wachezaji hao wawili wanahitaji wiki moja kupona sawasawa kabla ya kurudi kwenye mazoezi. Tuna majeruhi ndio, lakini wawili ndio ambao unaweza kusema watahitaji tubadilishe hesabu zetu. Wa kwanza ni Shabalala ambaye bado hajaanza mazoezi na mwingine ni Buba Jimii aliumia kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB, amesema Pedro Gonçalves. Hawa wawili watahitaji kama wiki moja ili waweze kuanza mazoezi. Kwa hatua hiyo hataweza kuwa nao kwenye mchezo wa leo dhidi ya Simba. Aidha, Pedro Gonçalves amesema kundi lingine la majeruhi ni lile la wachezaji watakaokaa nje kwa muda mrefu zaidi, wakiwemo kipa Khomeini Abubakar, beki Dickson Job na mshambuliaji Clement Mzize. Kuna wale ambao watakuwa nje kwa muda mrefu zaidi kama Job, Mzize na Khomeini. Hawa bado sana, tutaendelea kuwakosa kutokana na wanaendelea kuimarika taratibu, amesema. Yanga na Simba baada ya mechi hiyo, timu hizo zitakutana tena Mei 3 mwaka huu katika ligi kuu bara kwenye uwanja wa Meja Jenerali Samuyo. Meneja wa kikosi cha Yanga Walter Harrison amesema kuwa amewasili Zanzibar wakiwa na lengo moja kuu la kutetea ubingwa wao wa kombe la Muungano na kuendeleza rekodi nzuri walioijenga katika mashindano hayo. Harrison ameeleza kuwa maandalizi ya timu hiyo yamekuwa ya kiwango cha juu, huku benchi la ufundi likihakikisha wachezaji wanakuwa katika hali bora kimwili na kiakili kuelekea mchezo wa fainali unaotarajiwa kuwa na ushindani mkubwa. Amesisitiza kuwa mafanikio ya msimu uliopita yanawapa morali kubwa wachezaji, lakini pia yanawaweka katika presha kuhakikisha wanarudi ubora huo ili kulinda heshima ya klabu hiyo yenye historia kubwa ya ushindi. Yanga itachukulia mchezo huo kirahisi licha ya kuwa mabingwa watetezi, kwani wapinzani wetu wamekuwa wakionyesha kiwango kizuri na nia ya kuvunja rekodi yao, amesema. Harrison amesema kuwa wachezaji wameelekezwa kucheza kwa nidhamu, kujituma na kutumia vizuri nafasi watakazopata ili kuhakikisha wanapata matokeo chanya yatakayowawezesha kutoa ubingwa huo kwa mara nyingine. Amewataka mashabiki wa Yanga kuendelea kuwaunga mkono, akiamini kuwa sapoti yao ni chachu muhimu itakaowapa nguvu wachezaji kupambana hadi dakika ya mwisho na kufanikisha lengo lao la kutetea taji hilo. Wakati huo upande wa Simba, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amesema timu yao inaingia kwenye fainali la kombe la Muungano ikiwa na presha kubwa kutokana na matokeo ya nyuma dhidi ya wapinzani wao. Ameeleza kuwa tofauti na wao, Yanga wanaingia kwenye mchezo huo wakiwa na hali ya kujiamini zaidi baada ya kuwafunga Simba mara 5 katika michezo iliyopita, jambo linalowapa utulivu wa kisaikolojia kuelekea fainali hiyo. Fainali ya michuano hiyo inatarajiwa kuchezwa leo katika uwanja wa New Amani Complex Zanzibar, ambapo Simba watakuwa na kibarua kizito cha kujaribu kuizuia Yanga na mabingwa watetezi ili kutoa ubingwa huo. Presha ni kubwa kwetu kwa sababu tumekuwa tukipoteza mara kwa mara mbele ya mpinzani wetu. Tukipoteza tena watu watajumlisha na matokeo ya nyuma, lakini tukishinda wanaweza kusema ni bahati tu, amesema Ahmed Ally. Ameongeza kuwa Yanga wataingia uwanjani wakiwa na ujasiri mkubwa kutokana na rekodi hiyo, huku Simba wao wakilazimika kupambana kwa nguvu zote kuhakikisha wanalinda heshima ya klabu na kupata matokeo chanya. Kuhusu waamuzi wa mchezo huo, Ahmed Ally amesema ana imani watakaopangwa watasimamia sheria kwa haki na weledi, huku akisisitiza kuwa hatarajii kuona makosa kama aliyowahi kujitokeza hapo awali. Na mtazamaji wetu wa Malkia wa Soka, asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usiache kufanya hivyo kila mara. Pia cha muhimu ni kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Cha muhimu ni ku-allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tu tunapoweka taarifa mpya kwenye channel yetu ya Malkia wa Soka. Malkia wa Soka tunakuletea mjumuiko wa taarifa mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa unapata full mukoko kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo,
zinazo trend, uchambuzi exclusive, makala mbalimbali za kimichezo tunakuwekea hapa ndani ya Malkia wa Soka. Endelea kusalia nasi mtazamaji wetu, bila shaka utaenjoy sauti ya Malkia. Mimi ni Queen Lizzy ninayekusomea taarifa za kuhusiana na makala, lakini hapa pia unapata uchambuzi, unapata exclusive mbalimbali na mashabiki mbalimbali wa klabu ya Young Africans, Azam FC, Simba Sports pamoja na Singida Black Stars na timu zingine. Unapata hapa taarifa zote. Hadi wakati mwingine, endelea kusalia nasi. Bye bye.